Biashara ni moja ya njia ya kujenga maisha mazuri, kuongeza kipato na kujitegemea kiuchumi. Watu wengi wanaanzisha biashara wakiwa na malengo ya kupata faida, kupanua biashara na kujenga mafanikio kwa muda mrefu. Baadhi ya biashara huwa zinabaki kwenye hali ile ile kwa muda mrefu na zingine zinakufa kabisa kutokana na makosa mbalimbali yanayofanywa na wafanyabiashara. Ukuaji wa biashara unahitaji nidhamu ya kifedha, usimamizi mzuri, kufanya maamuzi sahihi na kuwa na mipango ya maendeleo kwenye biashara. Mfanyabiashara anapokosa uangalifu kwenye matumizi ya fedha, usimamizi wa bidhaa na ufuatiliaji wa mwenendo wa biashara, anaweza kuifanya biashara ishindwe kufikia malengo yake. Jambo la kwanza ni kula mtaji. Kula mtaji, hiki ni kitendo cha kutumia fedha au rasilimali ambazo zilitengwa kwa ajili ya kuendesha au kukuza biashara kwa matumizi binafsi. Mfanyabiashara anapoanza kutumia fedha za biashara kwa matumizi ya nyumbani, starehe au mambo mengine, anapunguza uwezo wa biashara yake kuendelea kufanya kazi. Mtaji ndio msingi wa biashara. Unapopungua, biashara inashindwa kununua bidhaa mpya, kuongeza huduma au kukabiliana na changamoto za soko. Tatizo la kula mtaji huwa linatokea mfanyabiashara anaposhindwa kutenganisha fedha za biashara na fedha binafsi. Mfanyabiashara anapouza bidhaa na kupata faida, badala ya kuweka sehemu ya fedha kwa ajili ya kuongeza mzigo mwingine wa bidhaa, anatumia fedha zote kununua vitu visivyokuwa na uhusiano na biashara. Mwanzoni anaweza kuona hakuna tatizo, lakini baada ya muda biashara inaanza kupungua kwa sababu haina fedha za kuizungusha biashara. Wewe kama mfanyabiashara, ili kuepuka kula mtaji, unapaswa kuwa na nidhamu ya fedha kwa kujipangia kiwango maalum cha fedha ambacho unaweza kukitumia kwa matumizi binafsi na kuacha mtaji wa biashara uendelee kufanya kazi. Ni muhimu kuweka kumbukumbu za mapato na matumizi ili kujua fedha zinapoelekea. Biashara inayolinda mtaji wake ina nafasi kubwa ya kukua na kupata mafanikio ya muda mrefu. Jambo la pili ni kukopesha kabla ya kulipwa deni la mwanzo. Kukopesha wateja ni jambo linaloweza kusaidia kuongeza mauzo, lakini linaweza kuwa tatizo kubwa kama halitasimamiwa vizuri. Mfanyabiashara unapompa mteja bidhaa kwa mkopo kabla hujalipwa deni la awali au deni la mwanzo, unaweza kujikuta unapoteza mtaji wako, kwa sababu fedha ambazo zingetumika kununua bidhaa mpya zinakuwa mkononi mwa mtu mwingine. Baadhi ya wafanyabiashara huwa wanajikuta wanauza bidhaa nyingi zinazonunuliwa kwa madeni, lakini hawana fedha za kuendesha biashara. Wakati mwingine wateja wanachelewesha malipo na wengine wanashindwa kulipa kabisa. Hali hii huwa inasababisha biashara ikose mzunguko mzuri wa fedha na kushindwa kukua. Mfanyabiashara anaweza kuonekana na biashara kubwa kwa sababu ya bidhaa nyingi alizouza, lakini hana fedha za kuendesha biashara. Ili kuzuia hili tatizo, mfanyabiashara anatakiwa kuweka kanuni nzuri za mikopo. Ni muhimu kufuatilia madeni ya wateja, kujua uwezo wao wa kulipa na kuepuka kuongeza mkopo mpya kabla haujalipwa deni la zamani. Biashara yenye usimamizi mzuri wa madeni huwa ina mzunguko mzuri wa fedha na inaweza kukua kwa urahisi. Jambo la tatu ni kubadilisha bidhaa mara kwa mara. Kubadilisha bidhaa mara kwa mara bila kufanya utafiti wa kutosha ni jambo linaloweza kuzuia biashara isikue. Baadhi ya wafanyabiashara huwa wanabadilisha bidhaa wanazouza kila wakati, wakiamini bidhaa mpya italeta mafanikio haraka. Hii tabia inaweza kusababisha kupoteza mwelekeo wa biashara na kuwafanya washindwe kujenga wateja wa kudumu. Kila bidhaa inahitaji muda wa kutambulika sokoni na kupata wateja. Mfanyabiashara akibadilisha bidhaa mara kwa mara, anaweza kushindwa kujua ni bidhaa gani inaleta faida zaidi na ipi inahitaji kuboreshwa. Pia anaweza kutumia fedha nyingi kununua bidhaa mpya bila kupata matokeo mazuri kwa sababu hajajifunza soko lake linaendaje na linahitaji nini. Badala ya kubadilisha bidhaa, wewe kama mfanyabiashara unapaswa kufanya utafiti wa soko kabla ya kuamua kuingia kwenye bidhaa mpya, na unatakiwa kuelewa mahitaji ya wateja na ushindani uliopo sokoni. Jambo la 4 ni kuacha kufanya tathmini. Tathmini ya biashara inajumuisha kuangalia hali ya biashara ili kujua mambo yanayoenda vizuri na mambo yanayohitaji marekebisho. Mfanyabiashara anapoacha kufanya tathmini, anakosa nafasi ya kujua kama biashara yake inaendelea mbele au inarudi nyuma. Bila kufanya tathmini, maamuzi mengi yanaweza kufanywa kwa kubahatisha badala ya kutumia taarifa sahihi. Kupitia tathmini, mfanyabiashara anaweza kujua
kiwango cha mauzo, faida anayopata, hasara anazopata, bidhaa anazouza zaidi na changamoto zinazokwamisha maendeleo ya biashara yake. Mfanyabiashara asiyechunguza mwenendo wa biashara yake anaweza kuendelea kufanya makosa yale yale kwa muda mrefu bila kujua na kusababisha biashara kupoteza wateja na kushindwa kushindana sokoni. Ni muhimu mfanyabiashara kutenga muda wa kufanya tathmini mara kwa mara, kila mwezi au kila baada ya kipindi fulani. Unapaswa kuangalia mapato, matumizi na faida. Jambo la 5 ni kuacha kuandika taarifa za biashara. Kuandika taarifa za biashara ni kuweka kumbukumbu za mambo ambayo ni ya muhimu kama mauzo, matumizi, madeni, unayodai na unayodaiwa, faida unayopata na hasara unayopata. Wafanyabiashara wengi huwa wanaacha kuandika hizi taarifa kwa sababu wanaamini wanaweza kukumbuka kila kitu kichwani. Kadri biashara inavyokuwa, ndivyo kumbukumbu inavyozidi kuwa na umuhimu mkubwa. Bila taarifa za biashara, mfanyabiashara anaweza kushindwa kujua kama anapata faida au anapata hasara. Anaweza kutumia fedha nyingi bila kujua, kupoteza bidhaa au kushindwa kugundua maeneo ambayo yanahitaji kufanyiwa marekebisho. Kumbukumbu nzuri zitamsaidia mfanyabiashara kufanya maamuzi sahihi kwa sababu anakuwa na ushahidi wa hali yake halisi ya biashara yake. Mfanyabiashara anatakiwa kujenga tabia ya kuandika kila taarifa ya muhimu kwenye biashara yake. Anaweza kutumia daftari, kompyuta au mifumo mbalimbali ya kuhifadhi taarifa. Kumbukumbu hizi zitamsaidia kupanga malengo yake ya baadaye, kuomba mikopo, kupima maendeleo yake binafsi ya kifedha na kuhakikisha biashara inaendeshwa kwa njia nzuri. Ukuaji wa biashara unatokana na usimamizi mzuri, nidhamu na maamuzi sahihi ya mfanyabiashara. Kula mtaji, kukopesha kabla ya kulipwa deni la mwanzo, kubadilisha bidhaa, kuacha kufanya utafiti na kutokuweka kumbukumbu za biashara inaweza kuwa ni moja ya vikwazo vikubwa vya maendeleo ya biashara.